Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa. Bila kupoteza muda. Okay. Nimesema mwanzo kuhusiana na kuna mtu ambaye anaheshimu. Tunafunga kiukweli. Ndio tunamaliza. Lakini kuna daftari ambalo Karim liko nje. Samani kwa mtu ambaye kama hamtajali. Kuna wale ambao waliungwa kwenye group, afu kuna watu ambao hawakuungwa kwenye group. Lakini achana na yale. Wote kama umehudhuria, andika jina lako, namba yako na wapi unatokea. Kuna daftari liko nje, utakutana kuna vijana ambao watakuelekeza. Kama nilivyosema mwanzo, huyu msichana au mwanamke mimi namheshimu sana. Namheshimu kwa sababu ya historia yake. Namheshimu kwa sababu ya mapito yake. Wengi wanafanikiwa labda wengine kutokana na familia zao. Lakini yeye ametokea kwenye familia ya chini. Ameweza kustruggle. Ameweza kuamini kile kitu ambacho anacho. Amefeli mara nyingi sana. Lakini mpaka leo hata kama wewe maisha yake unaona ni bado, lakini yeye ni hatua nyingi sana ambazo amepita. Kashauza vitu kwenye mabasi, historia zake uzuri zipo, lakini kuna changamoto, ameolewa kwenye umri mdogo, ameachika, amewahi hata kufanyiwa vitendo ambavyo visivyofaa vya unyanyasaji wa kijinsia na mengine mengi mengi. Lakini mpaka leo akasema siwezi kurudi nyuma, nasonga mbele. Ametoka alipotoka, ameingia mjini na bado anawaburuza hadi wenye mji wao. Mwenyewe anakuambia nakomaa na jiji. Kwa hiyo tumwaeni. DJ. DJ, tuibe tu,
kidogo nimefurahi hapa hii nadhani ya mara ya kwanza imeanza. Dada yetu Zamaradi alisema shishi. Na kuomba kesho. Nikamwambia mimi na shoot video yangu mpya. Watu wamekaa mashabiki wangu wanasubiri na muda mrefu tangu nitoe Kigori. We need people new song from Shish Baby. So after Zamaradi calling me the call yesterday. Nikampigia my director, kama my director Jose, just calm down. Give me two hours or three hours. I want to go for woman. And then after finish that, I come back on my location. We can go to Oh.
Maana today I don't have my car, you know. I'm surprised. Sasa ukweli ulialipwa kuja hapa. Mimi sijalipwa na mapenzi yako tu. Eh? Nasema ni mapenzi yako. Yes of course, nimekuja kwa ajili ya wanawake wenzangu. Zamaradi ni mwanamke mwenzangu, anajua since they were nilipoanza mimi kuwa mwigizaji, nikamwambia sister, I want to do this. Akaambia shishi. Nenda sehemu. Sema mimi nitakuja kwa disia siku nyingine, nitakuja tena. Nitawaelezea true my story of my life. Okay. Thank you so much. Mungu atubariki atukumbushe jambo kwetu. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.